niko na watoto niliwasomeshia hapa nikisaidiwa na CDF na nikisaidiwa na kuni na nikisaidiwa na kukoroga hii sabuni. Sasa hii citizen mimi naona inatesa wananchi na serikali ulituahidi ni moto mabu. Hapa natafuta moto mabu mheshimiwa Rais Ruto. Natafuta moto mabu inanipotelea. Kwa hivyo naomba mheshimiwa hii mambo ya hii citizen sijui itaenda kwa dunia gani haitafanya kazi kwa hii dunia ya Kenya. Yule alileta hayo mawazo ama hiyo decision ya kulipa karo na e-citizen ni mtu ambaye apendi wazazi wa Kenya na wazazi wa Makueni kwa jumla. Nataka kuambia serikali, wacheni kusumbua wazazi. Kwa sababu hiyo ni jambo ambao haitasaidia sana. Huku wazazi wetu awalipangi fees, awapelekangi cash, wanalipanga na kuni, wengine wanapeana chakula. Serikali ya kuja achukue nafasi atueleze tujue jinsi ya kulipa karo kwa hii kitu naitwa e-citizen. Maana tumeelewa jinsi ya kulipa ya kawaida. Singine tunaelewana na shule kwa sababu ya upungufu wetu, lakini e-citizen hatutaelewana, lakini wacha tu serikali atufundishe. Asante. Hii maneno ya e-citizen tunasema hatutaki. Kwa sababu hatujui hii pesa inaenda wapi. Serikali lazima wajue ya kwamba wazazi wengi wanatoka familia ambazo tunapeleka kuni shule ndio tulipe school fees. Tunapeleka maziwa ndio tulipe school fees. Tunakata cabbage ndio tulipe school fees. Tunavuna mahindi ndio tulipe school fees. So tunauliza kwa unyenyekevu. Hii citizen inapokea mahindi